kama wewe ni mwanaume mkisi uko Kenya na uko TikTok na hauna dem hii America, ndugu yangu, kubali wewe ni mwanaume blood fuckni. Aujui the use of TikTok ni nini? Mwanaume wewe ni mkubwa, umejoin TikTok vitina, unaingia mwanaume unaingia live. Kuanza kuongea vitina kama mumama, eh? Alafu tena ukisamaliza live unaanza kuinbox watu kuambia eti bro, unaweza nisaidia nikuja America aje? Bro, America hiyo TikTok itakuleta America. Acha nikuambie leo. Ukiingia TikTok kama mwanaume, ongea points, ndio at least you attract these American girls wanye wako. Wa Kenya wengi wako hii America, wanaship wanaume kutoka Kenya sana. Wako desperate. Mademu wengi hii America wako desperate, wanatafuta wanaume. Let me tell you, na wako TikTok. Sikuizi TikTok imekutaniza watu. Watu wamejuana. Inbox these ladies. Ah, madam, inbox, wow. Squeeze is very cheap to come America. Hii TikTok, let me tell you, it's very cheap kuingia America through TikTok. Very cheap. Eh? Na ni legit way. Just upate dem wa kuship. Kama mwanaume, ufike America. Lakini zoe mwanaume na mandevu zako, ujai nyoa, uko hapo unatusi watu, uko hapo mshene, uko hapo unaonyeshana mjulus TikTok live, bro, yeah, itakusaidia. Yeah, bini mewachanua.